Shalom. Katika Ayubu 14 mstari kuanzia wa 7, neno la Mungu linasema, yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Maisha ya mwanadamu yako kama mti uliokauka. Wakati mwingine mambo mengi yanaweza yakakupata, magonjwa, umaskini, kushindwa, kuanza mara nyingi na kushindwa, na ukawa kama umejikatia tamaa. Lakini neno la Mungu linaamsha nafsi zetu, linaamsha mioyo yetu, linaamsha ufahamu wetu kwamba liko tumaini hata kama umekatiliwa mbali, umebaki mwenyewe, huoni la kufanya. Unapomgeukia Mungu, liko tumaini kabisa la kuinuka na kuweza kufanya kitu cha kuleta matokeo kwenye maisha yako. Wakati mwingine ni mahusiano yamekuvunja moyo, umeona kama dunia yenye watu bilioni 7 umebaki peke yako. Hapana, neno la Mungu linakukumbusha liko tumaini tena. Inuka uendee hatima yako, inuka uendee ndoto zako, inuka ufanye kile ambacho ulikusudia kukifanya kwenye maisha yako, maana liko tumaini katika neno la Mungu, mpendwa. Na neno la Mungu halitutii moyo tu tukabaki pale tulipo. Neno la Mungu linatuamsha na kutupa nguvu ya kuanza hatua, ya kuanza safari ya zile ndoto za maisha yetu. Ayubu anazungumza, anasema kama mtu ulipokatwa na hauna umwagiliaji na mizizi yake imekauka, lakini anasema kwa harufu ya maji. Neno harufu ya maji ni neno la Mungu. Kwa kusikia tu, ni kama kule kwenye Matendo ya Mitume Paulo anasema hata kwa kupapasa kwa kumjua Mungu liko tumaini. Kwa hiyo kwa kiwango chako hicho umepata kusikia habari za Mungu, na ukijazia na habari zinazokueleza leo kwamba uinuke, usikate tamaa. Jambo lolote lisikukatishe tamaa kwenye maisha, kwa sababu kukata tamaa, hatua inayofuata ni umauti. Yani ukishakata tamaa, kilichobaki ni mwisho wa maisha yako. Usikubali kukata tamaa, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuvunjika moyo. Hata kama mambo yaliyokuzingira ni mazito, ni magumu namna gani, mgeukie Mungu, mwamini Mungu, yanawezekana. Na ndani yako weka imani, inawezekana. Na kuweka imani inawezekana hamna gharama yoyote, ni kuondoa hofu na kuweka tumaini na kuweka nguvu ya kuamini hili nalo linapita na ninaweza kufanya tena na ninaweza kuinuka tena. Mungu akubariki sana na akusaidie hii neema. Ukisoma Ayubu 42:10, neno la Mungu linasema, kwanza Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, Bwana, najua waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Lakini Ayubu 42:10, neno linasema, ndipo Bwana akaondoa uteka wa Ayubu. Unapokiri neno la Mungu na likaingia katika moyo wako, likakaa, kuna mambo yanakuwa transformed automatically. Ndipo Ayubu akaondolewa uteka baada ya kukiri kwamba Mungu unaweza kufanya mambo yote. Kila mmoja anapitia majaribu yake, lakini ni nini unakizungumza ukiwa katikati ya hayo majaribu? Usije ukazungumzia taarifa zinazofanana na hayo majaribu ukafikiri ndio msaada wako. Ni lazima uongee tofauti, yani uongee ni positive way, kwamba hili linapita, ninaweza kufanya vizuri tena, ninaweza kuinuka tena, ninaweza kupona, ninaweza kumiliki tena. Ndipo Ayubu alivyozungumza hivyo, neno linasema maisha yake yakabadilika. Wakaja nduguze na rafiki zake wakamtembelea, wakaja na mali, wakaja na utajiri, kumuona huyu mtu ambaye tulifikiri mwisho wake umefika. Hata wewe unayenisikia sasa hizi, kuna mahali umefika, labda watu wamekukatia tamaa, hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa, lakini ninakukumbusha, inua imani yako, mtazame Mungu, ukiri kwamba Mungu unaweza kufanya mambo yote. Utakuwa kama huo mti ambao umekatwa na mizizi yake kukauka, lakini kwa harufu ya maji ukachipua tena na kuzaa matunda, na maisha yako yawe hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza. Shalom shalom. Mungu akubariki. Tuendelee kumwamini Mungu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na neema yake iwe pamoja nanyi. Amen. Amen.